Hii ni ya gavana. Hii ni ya gavana hiyo. Chukua picha baba. Hai, naona wakigongana. Mbona wale? Kidogo tu. Ndio hii gashagwa hapa. Ndio hii. Iba mbicha. Ndio hii. Ndio hii gashagwa. Yupi? Ndio hii. Ndio huyo. Hii ni gashagwa hii. Unaona Jireke company ndio hiyo. Ona hiyo bwana. Ona ya blue. Eldoret. Ai, lazima Subaru. Hii ni Volkswagen. Chalili mjona. Chalili mmetangulia. Sasa zienda hela kushuka ndio apandishe ndege deputy president. Pa mzile kwa sechita. Hata ingekuwa mimi na niko na shughuli afuata hiyo gari vibaya sana.